Si wakati wa kwenda kufanya sherehe. Huu ni wakati wa kwenda kutathmini, ni wakati wa kwenda kutafakari kwa kiasi gani tutakidhi matarajio ya watu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amewataka mawaziri ambao wamewateua na kuwaapisha hii leo kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Akawaeleza kwamba anapendelea kuona zaidi mawaziri mara hii wakiwa wanatoka zaidi kwa ajili ya kushuka chini na kwenda kutatua shida mbalimbali zinazowakabili wananchi, ambapo pia amesema katika kipindi hiki cha miaka mitano serikali itakuwa na jukumu kubwa zaidi la kuendelea kufuatilia hatua kwa hatua utendaji kazi wa kila kiongozi wa serikali, ikiwemo pia kuhitaji ripoti ya robo mwaka ya utekelezaji wa majukumu mbalimbali katika wizara. Lengo kuu ni kuweza kuwapima namna ambavyo wanavyotekeleza majukumu yao na wanavyoshughulika na shida za wananchi katika kujibu yale maoni na changamoto ambazo Mheshimiwa Rais amezipata wakati akigombea nafasi hiyo mara baada ya alipokutana na makundi katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Kwa hivyo wakati huu nadhani nikiwaeleza waliopewa dhamana hii kwamba si wakati wa kwenda kufanya sherehe. Huu ni wakati wa kwenda kutathmini, ni wakati wa kwenda kutafakari kwa kiasi gani tutakidhi matarajio ya watu. Nyinyi ni mashahidi kwa sababu nyote ni wanasiasa. Tumefanya kampeni hapa na tumetoa ahadi lukuki. Ilani yetu ya uchaguzi ina ahadi nyingi. Mpango wa maendeleo wa Zanzibar ZADEP una ahadi nyingi, lakini dira yetu ya mwaka 2050 vile vile ina mambo mengi. Haya yote ni wajibu wetu sisi ambao tumepewa dhamana kuhakikisha kwamba yanatekelezwa. Kwa hivyo tukakae tufanye kazi. Natambua sasa hivi mko katika semina inayohusiana na nafasi zenu katika Baraza la Wawakilishi. Malizeni semina hiyo, mtambue majukumu yenu kwa Baraza la Wawakilishi, na baada ya hapo tutafanya kikao kazi. Huku serikalini hatutofanya semina, tutafanya kikao kazi cha siku moja kuelezana matarajio, au niseme kukuelezeni matarajio yangu kwenu, ili tukitoka kwenye kikao kazi hicho basi watu wakafanye kazi. Na safari hii kutakuwa kuna tathmini. Hakutokuwa na miaka mitano ya kwenda tu. Kila mwaka tutakuwa tuna tathmini ya kila idara, kila wizara, ili kuhakikisha kwamba vile tunavyotaka ndivyo tunavyokwenda. Katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu yenu, viongozi niliowapisha leo, napenda kutumia fursa hii kukuelezeni mambo machache yafuatayo. La kwanza, kila waziri na naibu waziri ana wajibu wa kuijua vyema wizara yake kimuundo na majukumu yake na taasisi zilizo chini yake haraka iwezekanavyo. Natambua kuna baadhi yenu mtakuwa mmebaki pale pale, lakini hii haiondoi wajibu wa kuhakikisha kwamba unapitia tena majukumu ya wizara, muundo wa wizara na taasisi zilizo chini yako, kuhakikisha kwamba unaielewa vizuri na tayari kwa kazi. La pili, kila mmoja wenu ana wajibu wa kutengeneza mpango kazi maalum ambao utaweza kutekeleza ahadi zetu, ahadi za ilani, ahadi za mpango wa maendeleo, ahadi zangu katika kampeni na ahadi zilizokuwa kwenye dira ya mwaka 2050. Hili lifanyike haraka iwezekanavyo. Hatutaki kukaa tukasema tunajipanga, tunataka tuanze kutekeleza mara moja. Bahati nzuri makatibu wakuu hata tukichukua muda kupanga, wale kuwepo wanafanya kazi, wanatakiwa wafanye kazi bila kusubiri chochote. Na hapa niseme, ndugu makatibu wakuu, msisubiri kitu, tunaendelea na kazi. La tatu, kila waziri na naibu waziri ana wajibu wa kuitambua na kutembelea miradi yote inayotekelezwa na wizara yake, na azingatie hatua za utekelezaji, kiwango cha ubora na thamani yake, na utaratibu wa malipo na muda wa ukamilishaji wa miradi husika. Miradi ni kitu muhimu sana cha kufanyia kazi. Ningependa safari hii watu wasikae ofisini, tuwe site. Mara zote wananchi wanalalamika kwamba mambo
Yaani changamoto hazipatiwi ufumbuzi kwa sababu watu wako ofisini. Tunataka tuwe site muda wote. Kuna tatizo linatatuliwa pale pale. Kwa hivyo mjipange kuhakikisha kwamba miradi hii inakwenda kwa wakati unaotakiwa na changamoto zote zinatekelezwa mara moja. Kila mmoja wenu ana wajibu wa kusimamia uwajibikaji wa watumishi kwa kuzingatia sheria na utumishi wa huduma zinazotolewa kwa wananchi, pamoja na kuhakikisha kuwa kila mfanyakazi anapata stahiki yake. Pili ni uwajibikaji katika wizara. Tunalo tatizo la uwajibikaji katika wizara zetu. Ningependa nione kwamba tunasimamia uwajibikaji. Kila mmoja wetu aone ni wajibu wake watendaji waliokuwa chini yake kuwajibika. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Jingine ni kusimamia misingi ya utawala bora na kupiga vita rushwa, uzembe, wizi wa mali ya umma na ubadhirifu. Haya yapo na tunapaswa kuendelea kupambana nayo. Yote mambo ya maovu katika wizara zetu tuhakikishe tunayafanyia kazi kwa haraka.